Mapacha wawili, kaka na dada, walienda kwenye kampuni kubwa kutafuta baba yao. Walipofika mapokezi, walisema kwa ujasiri, baba yetu ni CEO wa kampuni hii. Mhudumu wa mapokezi alibaki amechanganyikiwa, hakuamini maneno yao. Lakini kabla hata hajapata jibu, mlango wa lift ulifunguka na CEO mwenyewe akatoka. Mara moja, wale watoto wawili walikimbia kwa furaha, wakamkumbatia miguuni. Baba, walipaza sauti kwa furaha. Wafanyakazi wote wakabaki wanashangaa. Msaidizi wa CEO akajaribu kuwatoa haraka, akisema, hawa si watoto wake, hana watoto hata mmoja. Lakini yule msichana mdogo akaomba kwa sauti ya upole, tafadhali usituondoe. CEO alipomtazama, aliguswa na uzuri na hali ya yule mtoto, akaamua kuwapeleka ofisini kwake. Walipofika ndani, aliwaambia kwa utulivu, mimi si baba yenu. Lakini yule msichana akasema kwa msisitizo, wewe ndiye baba yetu. Maneno hayo yalimfanya ashindwe kuelewa. Akaamua kuwauliza, majina yenu nani? Kwa mshangao, aligundua kitu cha ajabu. Walikuwa na jina la ukoo lile lile la mke wake wa zamani. Moyo wake ukaruka kidogo. Kijana mdogo akaanza kusema, mama yetu. Akasimama kidogo, kana kwamba kuna kitu kizito anataka. Mapacha wawili, kaka na dada, walienda kwenye kampuni kubwa kutafuta baba yao. Walipofika mapokezi, walisema kwa ujasiri, baba yetu ni CEO wa kampuni hii. Mhudumu wa mapokezi alibaki amechanganyikiwa, hakuamini maneno yao. Lakini kabla hata hajapata jibu, mlango wa lift ulifunguka na CEO mwenyewe akatoka. Mara moja, wale watoto wawili walikimbia kwa furaha, wakamkumbatia miguuni. Baba, walipaza sauti kwa furaha. Wafanyakazi wote wakabaki wanashangaa. Msaidizi wa CEO akajaribu kuwatoa haraka, akisema, hawa si watoto wake, hana watoto hata mmoja. Lakini yule msichana mdogo akaomba kwa sauti ya upole, tafadhali usituondoe. CEO alipomtazama, aliguswa na uzuri na hali ya yule mtoto, akaamua kuwapeleka ofisini kwake. Walipofika ndani, aliwaambia kwa utulivu, mimi si baba yenu. Lakini yule msichana akasema kwa msisitizo, wewe ndiye baba yetu. Maneno hayo yalimfanya ashindwe kuelewa. Akaamua kuwauliza, majina yenu nani? Kwa mshangao, aligundua kitu cha ajabu. Walikuwa na jina la ukoo lile lile la mke wake wa zamani. Moyo wake ukaruka kidogo. Kijana mdogo akaanza kusema, mama yetu. Akasimama kidogo, kana kwamba kuna kitu kizito anataka